Mtazamaji, ndivyo hali ilivyo huku upande wa Kapyego Elgeyo Marakwet upande wa East, wakati na ambapo wanabodaboda wameamua kufanya maandamano kuhusiana na ongo kupitishwa pale barabarani kando na kawaida. Walitoa malalamishi mengi hapo kuhusiana na hiyo maandamano, wakiingiza kwamba pia wana polisi wa hapo saidi ya Kapyego wamekuwa wakishirikiana na wamama wanauza changaa na kupata ongo kutoka huko, na bila hata kutosheka na hiyo bado wanawaitisha ongo saidi tena pale barabarani kuongeza ile 50 nyingine inakuwa ni 100. Malalamishi ilimfikia Bwana Dio, na hivi ndio Bwana Dio alitoa uamuzi wake na watu wakaamua kutoka na furaha. Malalamishi yenu imesikika. Jambo ya kwanza, hakuna polisi anakanyaga kwa barabara kutoka saa hii. Hata leo nikimaliza hivi naenda kukutana na wao. Hakuna mwenye ataenda hapo leo kutoka saa hii, mmesema walikuwa na wametoka. Naenda kukutana na wao. Hii maneno ambayo mmenieleza hapa, naenda kwanza kukalisha wao chini nisikize maneno yao niwaeleze. Na kitu kingine, haiishi hapa tu, itabidi pia nimepeleka kwa ofisi kuu. Sawa. Hii mambo ya pombe. Kuna kijana ni kweli nasikia kuna kijana aliokota ni barabara hii. Kama hizo sasa. Kuna kijana alipatikana akipelekwa Kapwara akakuwa amekufa. Hiyo si ilikuwa pombe? Pombe. Na ni changa, si ni kweli? Kuna mambo nimesikia hapa, nimesikia ni kama kila mtu wako na nyumba. Kama ya kuchukua ongo. Kumaanisha sasa ukichukua si pombe ndio hiyo sasa itaendelea? Sasa sisi kama administration, mimi na machifu wangu, kuna operation nitafanya. Siwezi fanya leo. Leo najua watu wamefunga. So, kuna operation nitafanya. Mimi ndio wanaanza. Hiyo ni kazi yangu, mniachi. Sawa sawa. Sasa ningependa kusema hivi. Pia sisi tukue wangwana. Unajua sasa tukikua sasa nyinyi ni bodaboda operators, tuangalie pia vile tunafanya kazi. Kama ni kubeba, tujaribu sasa mubebe. Kama ni abiria unabeba, usibebe abiria wengi sana. Kuna watu wanajazanga abiria, unapata mtu anabeba abiria kama 5. Hata kama tunasema kuna vile polisi wanafanya, tujaribu hata sisi pia. Sisi wote ni wanadamu, si kweli? Muangalie vile mnafanya kazi yetu. Kama ni pikipiki yako, pikipiki yako pia beba kulingana na kiwango yenye inafaa. Unaona kila mtu aangalie kazi wao wakifanya, kama wanakosea mahali fulani pia nyinyi muangalie, msikosee, mfanye kazi yenu vile inatakikana. Vile inatakikana. Sawa sawa. Kama ni kupanga, na kumbuka kuna wakati tulikuwa tumekuja hapa center tunaambia watu kama ni hapa kwa CG ya